Narudia, ikiwa kosa ni la kwanza, mbunge kutohudhuria vikao vya bunge visivyopungua kumi na visivyozidi 15. B, ikiwa ni kosa lake la pili au zaidi, mbunge kutohudhuria vikao vya bunge visivyopungua 15 au visivyozidi 20. Na che, kanuni ya 84 kifungu kidogo cha 4 inaweka masharti kwa bunge kuzingatia ushauri mwingine wowote utakaotolewa na kamati kuhusu adhabu anayostahili kupewa mbunge aliyekiuka masharti ya kanuni hii. Mheshimiwa Spika, huo ndio ulikuwa uchunguzi wa kamati kuhusu shauri la kuwasilisha nyaraka za ushahidi kwa spika, na wakati huo huo kwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari kuhusu maudhui ya ushahidi huo kabla haujafanyiwa kazi na spika na bunge kwa mujibu wa kanuni. Mheshimiwa Spika, kamati imejiridhisha kuwa kitendo alichokifanya Mheshimiwa Luhaga Johnson Mpina ni utovu mkubwa wa nidhamu kwa bunge, na kwa sababu ya kudharau mamlaka ya spika kuingilia mwenendo wa shughuli za bunge, na vile vile ni kitendo kinachofedhehesha, kushusha hadhi na heshima ya bunge. Hivyo kamati inaliomba bunge litafakari shauri hili linalomhusu Mheshimiwa Luhaga Johnson Mpina mbunge, ushahidi uliopo, sheria na kanuni, na kuzingatia wakati wa kupitisha azimio la kutoa adhabu anayostahili kwa kosa alilolitenda.